huyu mama ana shida mingi sana. Ana nyumba, ananyeshewa. Liamua kama shirika, kama zone ya Shiburi, tumuchengee nyumba, aishi maisha yake Mungu anampatia, awe anaishi kwa nyumba. Hakika mnaona vile tumesimama, hata vile boma yenyewe imekaa, nyinyi wenyewe mmeona. Kama kuna uwezo, kweli tutajenga nyumba, lakini uwezo inahitajika, kama viti, mattress, kitanda. Kama kuna mfadhili yoyote mwenye anaweza kumsaidia amnunulie hizo vitu, tunaweza shukuru. Ananyeshewa na sisi wengine tunakula, tunalala vizuri. Kwa hivyo ni jukumu letu kama CBO kusimama na mama kama huyu, ni kwa ajili ya kumjengea ndiposa akaishi maisha kama ya watu wengine, kwa sababu yeye ni mmoja wa viumbe ambao wako duniani. Kwa hivyo haitakani kuwa na ubaguzi. Ngaomba serikali kuu iangalie wamama wazee kama hawa. Hiyo mambo ilitoka ya kupea wamama pesa, pesa hizo zinaenda kwa watu wenye wanajulikana. Mtu anaenda anachukua watu wake anaweka hapo. Lakini wale wenye wanauhitaji kama hawa, huyu mama ako na uhitaji sana. Hapati pesa na kuna wale wenye wanapata. So kwangu serikali ni kwamba waangalie maslahi ya wamama kama hawa. Because wao wako na uwezo zaidi ya sisi, sisi tunajaribu ndio, lakini wana uwezo zaidi ya sisi ya kufanya hii kazi vizuri kabisa. Haswa serikali ya kaunti. Serikali ya kaunti ilikuwa na mradi ati inajengea watu nyumba. Kumbe ilikuwa inaangaliaga kwa sura unatoka wapi ndio ukuje ufanye nini ujengewe. But sisi tumeingia tunafanya kazi kila mahali. So tunaomba serikali isaidie hawa mama ili waache kukua wagonjwa vile wako hivi. Tumekuja hapa kama shirika la tuinuane Kakamega County, na tumekuja ni kwa ajili ya kusaidia wamama kama hawa. Huyu mama amekaa paka amekuwa mgonjwa sana kwa ajili ya hii nyumba mnaona iko nyuma yangu. Yeye amegonjeka, mvua inanyesha inaingia ndani. So tumejitolea, tumeamua tukuje tumsaidie, tumjengee nyumba. Ndio maana tuko hapa saa hii. Na kama uko mahali uko na uhitaji wa kumsaidia, heri umsaidie ndio Mungu afanye nini akubariki. But sisi tuko hapa, kesho tunaanzisha mradi ya kumjengea nyumba. So mtu yeyote mwenye anaweza jitolea aweze nini amsaidie. Members wetu tunachanga, mtu anapata, watu wengine wameuza shamba ni kwa ajili ya kuenda kulipa bili za hospitali, but wote tunakuja pamoja tunafanya hiyo kazi, tunatoa huyo mgonjwa kwa hospitali tunamlipia bili, tunajenga nyumba ya mabati 24, 20 paka 18. Ukiwa na matanga tunakuja tunakusaidia. Kuna watoto wenye hawasomi, wengi wanatembea tembea tu huku nje kwa sababu ya school fees, tunasaidiana pia mambo ya school fees. Kuna forms zinaitwa bursary form. Ukijaza, hiyo ndio kazi tunakuja tunafanya. So sisi kama shirika la tuinuane Kakamega County tuliona ya kwamba badala ya kuunda vikao ya kukaa ukikunywa chai, tuunde vikao ya kukaa tukisaidia wamama hawa na wazee wenye hawana uwezo. Hii nyumba naripika. Kwa napika mimi paka saa hii. Haya. Sasa nini? Hii ni nyumba ni kitoko. Mbwe napika mimi, hata mimi nakojeka. Hata saa hii. Mimi hakuna uwezo ya kachinga nyumba, hata bibi ya baba pia bwana yangu anawacha mimi. Sasa na mimi nataka kusaidia wachenge mimi nyumba. Mimi hakuna mtu, hakuna bibi, hakuna mtoto yangu anani anafunjika. Sasa tuniwani nataka mfanye nini? Ama asaidie mimi. Mimi hakuna mtu. Asaidie mimi. Sasa mimi nafanya nini nisaidie?